ndugu yako, huko na rafiki yako. Na yeye anataka kuweka chini, akuangushe na ndege. Mara mbili, utamsamea? Nitoboe! Utamsamea? Rais alikuwa anatoka Kisumu ya kwanza. Rais alikuwa anaenda America through Dubai, ndege karudishwa Kenya. Alikuwa anataka kuangushwa chini. Na sisi tunacheka tu. Watu wa Sandro, nataka kumwambia siku ya leo. Nataka kumwambia siku ya leo nikimalizia. Nyinyi ni marafiki zangu, lakini nyinyi ni wengi. Musipokuwa pamoja, mutapigwa mshale ambayo mutapona after 50 years. Livondo tosha sasa. Mmasikia? Livondo tosha. Mmasikia? Tosha. Musikia hivyo, ni nani alikuwa anataka kumaliza kijana wenu? Makofi, pigeni Livondo. Asanteni. Asante, thank you sir.